Habari za mapumziko ya wiki, mpenzi mtazamaji, karibu katika utabiri wa hali ya hewa saa 24 zijazo, kama unavyoletwa na mimi mchambuzi wako Amina Saleh. Na upepo wa bahari unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa kwa pwani yote, na hali ya bahari ni mawimbi makubwa. Na mifumo ya anga inaonyesha hali ya uwepo mvua katika baadhi ya maeneo ya pwani ya kaskazini. Na kwa siku huu, mpenzi mtazamaji, matarajio yetu kuwa maeneo ya Kagera na Mara kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na ngurumo katika maeneo machache. Na maeneo mengine ya nchi yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi. Na kwa siku ya kesho, matarajio yetu kuwa maeneo ya Kagera na Mara kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, ngurumo na vipindi vya jua katika maeneo machache. Maeneo ya pwani ya kaskazini, hasa mkoa wa Tanga, visiwa vya Unguja na Pemba, kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu, mvua na vipindi vifupi vya jua katika maeneo machache. Mkoa wa Dar es Salaam na Pwani kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na vipindi vya jua katika maeneo machache. Na maeneo mengine ya nchi yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na ni makavu kwa ujumla. Kutoka mamlaka ya hali ya hewa, tunasema asante kwa kuwa nasi na tunawatakia usiku mwema.